Jina naitwa Mesha Kingi. Moloki, the lady driver is my sister, my little sister. Anafanya Mombasa na Uber services. So since Friday when I tried to reach her, alikuwa mteja. And then through social media, the car was spotted at Kisumu. Nikaenda Kisumu. Toka Saturday, we've had from Friday we've had sleepless nights, and then the car was actually spotted at Nakuru na akashikwa. Then that's why we came here. And since then, since yesterday at around 3, tumekuwa tukigojea DCI from Mombasa, hawajafika. I would appreciate the work of the social media, but I appeal. Kama kuna mtu anaweza ona my sister, because that's what I was looking for, it's not the car. I understand. Wakati watu wali realize that she is missing. We have relatives in Mombasa and also colleagues wake, walienda kuripot Makupa. Then they went to the company that had sold the car for a car, for the car truck. Na gari ikaonekana, iko past Kisumu. And alafu after some time, ikazimwa. That's where the last car truck inasema ilionekana. So mimi nikakuja Kisumu. And then kuna wale watu wa Uber, waliona hiyo gari, wakajaribu kuizuia, ikakimbia. The other news nilipata ni kama imepatikana huku, na imeshikwa na watu wa Uber ndio waliona. So ikafuatiliwa. I thank God for the Kenyan social media. That is an int at least. But my worry is that I have not seen my sister. That is like more than 3 days. And we don't know where my sister is. I was here when the guy was being grilled by DCI Nakuru. Alikuwa anasema tu vitu irrelevant. He's the guy who requested for the ride na little cab with the same number, with the same register numbers na majina zake. So we are still waiting for the DCI. Alikataa kufungua simu yake moja that, because I was there. Akasema na amesahau password ya simu. So hiyo simu bado iko hapo, tunangojea DCI waiangalie. On Thursday around noon kapata ako mteja. So I thought maybe amezima simu. But it was I was concerned on Friday when the phone was still off. Ako na watoto, anaishi na watoto. She's 35 years. Amefanya for years now, for some years. On Thursday, this guy requested for a little cab ride. Alafu akampatia tena another ride on Friday. Akamwambia atamchukua on Friday, waende sasa offline. And that is when she left the house. On Friday in the morning, around 5, there's a DCI alikuwa ananisaidia from Kisumu, aliona alimpigia around 5 in the morning. The same guy. Same guy. Yeah. Haionekani kwa car truck, inaonekana tu gari mali inaenda kufika mwisho. So the ride that was made last, the request alifanya ilikuwa offline. Haikuwa online. But the same guy alimwambia kesho tutaenda the same route. Ni kazi mali alimpeleka, alikuwa anasema ni Samburu. Somewhere near Nairobi, Mombasa, Mariakani. Simu yake tu, okay, a different number, but vile iliangaliwa ni imeregistiwa tu na majina zake. Itumika ku request bado iko under his nini? Yeah. The same guy. Kwa majina yangu ni Joseph Mburu. Mimi nilikuwa online from Wanyama heading to town.
Na wakati nikiendesha gari kuelekea Nakuru town, ndio niliona hii gari nikaona ni familia, jilikuwa imewekwa kwa mitandao yetu ya group zetu za digital cabs. Ndio nikaangalia nikaona hii gari ni kama familia, nikaambia client mwenye niko naye, hii gari inakaa ingine imewekwa kwa mitandao yetu na ndio tunajaribu kutafuta. Sasa client naye alijaribu kucooperate kabisa. Nikamwambia kompie juu kwa simu yangu nikamwekea hiyo app, akajaribu kuangalia akaona gari niyo kabisa, na yeye sasa ndio akachukua picha akaituma immediately kwa sikika, akauliza kwa sikika safety road, akauliza kama hii gari ni hiyo. That's how he gets a sister yake akatoa, alikuwa anaitwa Asha, ndiye alituambia exact this is the car we are looking for. Kutoka hapo sasa ndio nikapigia polisi wa Nakuru Central Police, na yeye alikooperate vizuri kabisa na akatutumia polisi. Sasa ndio wakakuja, huyu jamaa alijaribu kutuingiza, okay, hakuwa anajua kama tumemfuata, lakini alijaribu kuingia vichochoro, anaenda anapata ni dead off, ni kama hakuwa anajua hizi machochoro za huku vizuri, anaenda anapata barabara imeisha, na mimi bado nilikuwa nimemfuata nikiwa distance. At that time tulikuwa tunaongea na polisi na inspector hapa Mwariki mwenye sasa alikuwa ametumwa. Tulikuwa tunaenda tukiongeaga na yeye, tunaongea na yeye, namwambia ashadivert this way, and that's how tukaenda tukompata. Kuna palienda akaingia kwa kaosh, akajaribu kufungua gari bonnet of which I don't know what he was looking for. Sasa polisi naye akakuwa amefika, of which they responded very fast, akakuja na tukampata, tukamleta hapa Mwariki police station, tukapata OCS of which he cooperated also, na akasema gari funguo zote zipelekwe kwake na gari yake karibu na mlango wake. Tulitoana naye kutoka JB. Hapo sasa ndipo nilionea. Alikuwa anaenda speed, very low speed. Alikuwa na speed of 20. Sasa that's why nilikuwa napata chance nzuri ya kuangalia, kukompea hizo gari yenye kwa mitandao na yenye sasa naona mbele yangu. Akakuja, nikawa nataka kuelekea na Kuru town, lakini akaona hapana, hakutaka kujoin highway ya wrong Nakuru Nairobi highway. Akadivert, akaingilia kabarabara kachochoro. Na mimi nikiwa distance bado nikaingia kachochoro tukiwa na yeye. Nikaenda kuna parienda kapaka kufungua bonnet. Na mimi nikakuja ujusi kutaka ni spot. Nikakuja tu kama nimepita, nikaenda nikaweka gari mbele yake mbele kidogo. Nikarudi miguu, nikaona pari ameipark. Akakuja. Okay. Ni kama tuseme nyuma ya pakawa police station, biko nyuma ya pakawa police station. Lakini sasa yeye mwenyewe ni kama bado juu hapo ni bonnet tu alifungua. Akatoa jacket akaiweka kwa gari. Sasa tena akageuza gari ndio karudi tena kwa highway, kwa hii barabara ya kwenda mzee wa nyama. Instead ya kukuja tunakutu wazi Nakuru, alienda tu yards wa nyama, akaenda pale kwa kaka wash. Sasa after polisi kukuja ndio immediately yeye alianza kusema tu nimetumwa nilete sijui na Philip nilete gari kaka wash. Na yeye polisi akamuuliza kwani wa nyama hakuna kaka wash? Akasema mimi nimetumwa tu nilete kaka wash hapa. Hakuna research yote, hata kuna kitu research yote ilifanywa kwa hiyo gari. Juu immediately wakati walikuja walifika tu na akamweka kwa gari. Hakuna kitu imefunguliwa, hakuna kitu imeangaliwa kaonekana. Yeah. In fact hakuna mtu ameitafia nayo from that point. Yeah. EJ, no. EJ bia kutoka mzee wa nyama. Yeah. JB drilling. Yeah. My name is Matthew Lesanjo. Secretary General Nakuru Digital Hailing SACCO. Yesterday in the afternoon I was called. We had circulated this vehicle behind us. Tulikuwa tumecirculate that it was missing after the lady was the female driver was requested. Sorry. So the female driver was requested, and they actually went to a place called Samburu, and the following day the client requested to do the trip offline. Now, barely a month ago, I was in a meeting with the State Department of Transport and NTSA, where we raised the issue of rider verification. Rider verification for us, for the digital cab industry, has been a big challenge, because for me to operate as a digital cab driver, I'm required to, all my details will be captured on the app, but unfortunately it's not the same when it comes to the rider. Okay, we actually get to go pick anonymous people.
the phone numbers, their names are not corresponding from the data that is on the apps. And it's a concern we raised, and we were told that the data protection would not allow app companies to divulge this information. But you see, much as app companies' data protection does not allow them to divulge this information, it is a risk to us drivers. If this information was captured nicely, we would not be here right now, because this client would actually, the details would be captured nicely, okay? So it's a concern, and we urge government to implement that bit of the regulations kindly.